Hamjambo mtazamaji wa television La Voix d'Uvira TV, karibu kuweza kuungana nasi katika taarifa zetu za habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili. Taarifa yake Janvier Emmanuel Kaluya. Tukaribishe kwa mara nyingine tena kuweza kuungana nasi mahali pote ambapo mlipo, ikiwa mnaendelea kufuatilia channel yetu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usikose kujiabone kwenye channel yetu, kulike pia kushare kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Katika habari zetu za siku ya leo, tutazungumzia kuhusu mapambano makali kabisa ambayo yaliweza kuripotiwa kwa mara ya kwanza pale bondeni mwa mto Ruzizi. Hapo tutaanzia pale maeneo ya Kabunambo, Biriba, Sange, na tutagusia habari za pale Kimuka, Nyamoma na huko maeneo ya Ndunda. Haya na mengine tukaribishe kuweza kuungana nasi katika habari zetu za siku ya leo. Mapambano makali ambayo yaliyoripotiwa huko bondeni mwa mto Ruzizi yakikutanisha FARDC pamoja na washirika wao wazalendo, huku wakipambana na waasi wa M23 huko maeneo ya Sange majira ya jana asubuhi alfajiri. Habari zilizozipata zilieleza kuwa kuna baadhi ya raia ambao walioumia kutokana na milipuko ya mabomu ambayo iliyoripotiwa maeneo hayo, hapa tukitaja kuwa kijiji cha Sange mpaka sasa kinaendelea kuwa mikononi mwa M23. Habari zetu zinaendelea kukusanyika, mtazamaji wetu, kwa kuwa kila leo tunapata nafasi ya kuletea habari zenye kuwa za ukweli, ambazo zisizokuwa za uongo, habari za kuaminika, habari ambazo tunazo kwa sasa zaeleza kuwa pale maeneo ya Kasambura kulikuwa na vuta ni kuvute kati ya mapigano ambayo yaliyoripotiwa majira ya asubuhi mpaka majira ya mchana kati. Kuna wale ambao walioumia kupitia bomu ambazo zilizoripuka huko maeneo ya Biriba, Kasambura na huko maeneo ya Runingu, wengi wao ambao waliweza kusafirishwa hadi kwenye hospitali za hapa mjini Uvira. Hivi tunavyozungumza kwa sasa mapigano yametulia, lakini majira ya asubuhi kwa siku ya pili pale maeneo ya Kasambura, Biriba kuliweza kusikika milio ya risasi, ambapo mpaka sasa tunaendelea kufuatilia ili kujua kinachoendelea. Mapigano hayo ambayo yalikuwa na imani pia mvuto kwa Wakongomani ili kutaka kukomboa vijiji kadhaa ambavyo vinavyomilikiwa na M23, mkiwemo Kimuka, Ndunda, Rusabagi, Sasira, Kaberagule, Kigurwe, Nyamoma na huko maeneo ya Ngendo na vijiji vingine kama vile Sange, kupanda hadi kwenye milima ambayo inayonukia Sange. Vuta ni kuvuta ilikuwepo, milio ya risasi iliweza kusikika, pia zana nzito nzito zilikwenda kusikika majira ya asubuhi ya hiyo tariki 16 hadi majira ya jioni. Lakini kwa sasa ambapo tunavyozungumza, pande zote mbili ziko kabisa makini. Jeshi la FARDC pamoja na wazalendo wanajaribu kufanya nguvu zao zote ili kwamba waweze kutoboa pale Sange, jambo mpaka sasa ambalo limeonekana kuwa halijafua dafu. Kutokana na habari zetu ambazo tulizozipata kutoka viongozi wa wazalendo ambao wanaopatikana kwenye shamba la vita huko maeneo ya Runingu, waeleza kuwa Wakongomani wawe makini na pia wawe kimya, kwa sababu vita hivi ni vya kisiasa, na licha ya hivyo lakini wataendelea kufanya liwezekanalo ili kabisa kuangalia namna gani wanaweza kuwafurusha pale maeneo ya Sange. Majira ya asubuhi kwanza saa 12 za alfajiri mpaka saa 6, raia wengi walikuwa na matumaini kwa sababu risasi zilikuwa zimeanza kulilia pale maeneo ya Sange, ambapo iliwapa raia matumaini kwamba jeshi la FARDC pamoja na wazalendo huenda wanaweza kuwa wako pale maeneo ya Kabunambo. Lakini kwa sasa tunavyozungumza, Kabunambo ingali mikononi mwa waasi wa M23 kwa siku hii ya pili, ambapo kwa sasa mapigano yameweza kuonekana kuwa yametulia. Hii imetokea kabisa baada ya maamuzi ambayo iliyotolewa na viongozi wa kijeshi pamoja na wazalendo kufunga barabara nambari 5 ambayo inayounganisha Uvira na Bukavu, ambapo waliweza kukataa usafiri wa watu kupita njia, huku wakisusia kuwa M23 inakuwa na malengo ya kuingia Uvira ili kuanzisha shambulizi na kuweza kuchukua tena vijiji mbalimbali maeneo ya Uvira. Hapa waliweza kutaja kwamba
wamefunga barabara hiyo ili kuchukua mbinu madhubuti kuangalia namna gani wanaweza wakaepukana na hali hiyo na kuweza kuhakikisha wanaleta ulinzi katika jiji na tarafa letu la Uvira. Raia wengi walishitushwa kuchukua maamuzi hiyo na kutaja kuwa maamuzi yaliyochukuliwa hayaendani na sheria, kwa kuwa wengi wao wanatoka Sange bondeni mwa mto Ruzizi wakija kuchukua biashara yao hapa mjini Uvira, na pia kuna biashara ambayo inatoka Bukavu ikiingia Uvira, vinavyotoka Uvira pia nayo inaingia Bukavu. Mpaka sasa, licha ya hiyo, mpaka sasa hatujafahamu ni siku gani ambapo kutaweza kufunguliwa njia ya Bukavu na Uvira. Pia mapambano makali yaliweza kuripotiwa huko maeneo ya Kirungu, ni katika sheferia Bavira, katika usultani ya Bavira. Habari hizi ziliweza kutolewa na kuhakikishwa na msemaji Gen Mbui, akiwa ni msemaji wa FARDC katika Sokola ya pili. Hapa alizungumza kuwa raia ni lazima waweze kuwa makini. Mpaka sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia FARDC na wazalendo huko maeneo ya Kirungu mpaka sasa wanaendelesha mapambano, ambapo wanajaribu kuwafunga waasi wa M23 Twigwaneho Android Redi Tabara, ambao wanaoendelea kuendesha mashambulizi maeneo hayo, na kuambia raia wawe makini kwa kuwa wamejipanga ili kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pia habari hizi ziliweza kusemekana kuwa vita vikiendelea kuripotiwa huko maeneo ya Nyanja na tarafa la Fizi, ambapo waasi wa AFC M23 wanajaribu kuangalia namna gani wanaweza kuchukua vijiji kadhaa vya pale Fizi, jambo ambalo limekuwa ni mwiba kwao. Mpaka sasa jeshi la FARDC na wazalendo wakiwa kimasomaso wamejipanga ili kuendelesha mpigano dhidi ya waasi wa M23. Kipi mtizamo wa raia wa Uvira? Raia wa Uvira waomba serikali pamoja na wazalendo kuingilia kati ili kabisa kuhakikisha kuwa wametokomeza na kurejesha amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ikiwa unaendelea kufuatilia televisheni yetu kabisa, usikose kujiabone kwenye channel yetu, kulaki pia kushare kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Habari zetu zinakujia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nambari yetu ya WhatsApp iko hapo chini. Ukiwa na maoni au pendekezo, usisite kabisa kutuandikia. Na tumalizie na habari za pale maeneo ya Kigurwe. Kwa sasa maeneo ya Kigurwe raia wengi wamekimbia maskani yao wakihofia kuhusu milipuko ya mabomu ambayo iliyosababisha majira ya asubuhi mpaka mchana kati ya waasi wa M23. Wazalendo na FARDC wanajaribu kuangalia namna gani ya kuweza kudhibiti kijiji cha Ndunda, Rusabagi, Nyamoma, Kigurwe, Kaberagule na maeneo mengine ambayo inayomilikiwa na waasi wa M23. Mpaka sasa asubuhi tunavyozungumza, raia wengi wamekimbilia shambani na wengine wakimbilia huko nchini Burundi. Licha hiyo, kuna wengi ambao wanaojaribu kuangalia namna gani ya kutoboa njia ili kuwasili hapa mjini Uvira. Gavana wa jimbo la Sud Kivu Mheshimiwa Jean-Jacques Purusi, baada tu ya kuhutubia raia wa Uvira kupitia kuanzishwa kazi ya barabara nambari 5, alitaja kuwa punde kidogo wataingia pale Bukavu, kwa sababu serikali na wito wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi anaendelea kupambana na viongozi mbalimbali, pia kuangalia namna gani ya kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha hiyo, kuna baadhi ya kabila ya wenye mlenge ambao waliotoka Marekani ambao wamekuja kutaja mabaya ya waasi wa M23 ambao wanajaribu kujiunga na Rwanda ili kuendelea kuyumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hakuna usaidizi pia uhusiano wa Wanyarwanda na baadhi ya kabila ya Wanyamulenge, hivyo waliweza kuzungumza wakitaja kuwa wao wamekuja kupora mali ya nchi na kamwe hawawezi kusaidiwa na nchi ya Rwanda, wakati Kongo wanaishi kwa amani pia upendo. La ville d'Uvira a beaucoup souffert et c'est pas seulement aujourd'hui. Nous avons aujourd'hui plus de 30 ans que nous souffrons des guerres, que nous perdons les nôtres, nous perdons nos frères, nous perdons nos sœurs. Je pense qu'il est grand temps, comme monsieur le gouverneur le dit souvent, qu'on se mette ensemble pour que l'ennemi ne puisse plus entrer dans notre pays. Qu'on ne nous monte pas. Aujourd'hui, nous nous sommes levés ensemble
pour dire non à la manipulation du Rwanda qui, à travers quelques-uns de nos frères, dont je vais citer les noms aujourd'hui, les Azaria Souberwa que vous connaissez, les Moïse Nyarugabo, les Bissimo Alenanga, les Lawrence Kanyuka, toutes ces personnes-là, ce sont des personnes instrumentalisées pour montrer que la guerre est congolaise, mais la guerre n'est pas congolaise. Je vais vous donner un exemple très clair. Pourquoi les États-Unis ont demandé au Rwanda de quitter Uvira, mais c'est les M23 qui quittent? Vous comprenez que les M23 n'existent pas. Et pourquoi les M23 disent que nous venons libérer nos frères congolais, mais quand ils partent, ils veulent partir avec les Banyamulenge? C'est pour vous montrer que les Banyamulenge partent avec leurs frères, mais c'est faux et archi faux. Je vais remercier nos frères Banyamulenge, nos papas, nos sœurs qui ont dit non. Parce qu'il y a eu des réunions, on les a demandé de partir. Si vous ne partez pas, les Wazalendo, les FARDC, les Burundais, ils vont vous massacrer. Est-ce qu'on a tué Munyamulenge ici à Uvira? Disons non au Rwanda, disons non à la manipulation. Nous allons prendre en charge notre histoire, nous allons bâtir notre pays avec nos autorités. Et merci beaucoup, Excellence, Monsieur le Gouverneur, pour l'accueil chaleureux. Merci au peuple d'Uvira. Nous vous aimons, même si on vit loin, mais nous avons Uvira dans notre cœur. Merci. Hayo waliweza kuzungumza wakiwa hadharani kwenye shuhuda za kushuhudia namna gani kuanzishwa barabara mjini Uvira, ambapo wengi wao waliweza kuzungumza mambo kadhaa ya kuleta amani ya kudumu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ni hapa ndipo tunafika mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha bora tukufu la Kiswahili, taarifa ambayo imeletwa kwenu naye Janvier Emmanuel Kaluhia. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, usikose kujiabone kwenye channel yetu, kulaki pia kushare kwa wengine tunapotoa habari zetu kila leo, uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluhia, na kutakia asubuhi njema na jioni njema kwako. Alamsiki.